Mumeona sasa serikali imekuwa kubwa. Serikali imekuwa sasa kubwa. Juu ile tumegawa fikiti sasa mpaka kwa ODM, wapi namna hii, namna hii, namna hii. Hii ndio tunataka tuwaambie ndugu zetu wa Kenya. Sometimes mambo ikikuja inakujanga na mambo yao. Na watu walichangia ndio tukapanua serikali ni wenye uko kwa serikali ndani. So mtu usilalamike. Hata ikiwezekana bado tupeane hiyo fikiri tukawe kabisa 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 kabisa. Hii Kenya ni yetu sisi wote na kila mtu akubali. Kama ni Mluya yako na Kiti, kama ni Mkalenjin, kama ni Mudigo, kama ni Muturukana, ni Mkenya. Lazima tulazimishe sasa ikue ya ukweli. Nilikuwa naona watu wengine hapo wanajifanya. Lakini kwa undani yao hawako wanataka ya ati serikali ipanuliwe. Kwa undani yao walikuwa na tamaa mingi. Akipewa hii anataka hii. Akipewa hiyo anataka ile. Akipewa mugu hii anataka mugu hii. Hata anaweza kukuuliza umbatie bibi yako, akibaliza atakutaka wewe mwenyewe. Sasa ndio hiyo serikali imepeana, imegawiwa. Tugawe sisi wote kwa sababu ya tamaa na tabia mbaya. Kutosheka ni kitu mbaya sana kwa dunia hii. Hata kwa chakula ya kukula. Ukiona hata ukienda kwa harusi, ukiona nyama choma, unataka hii, unataka hii, unataka hii. Ukifikanga mwisho unapata bado sijui kuna nini na sahani tayari imejaa. Na bado tena unataka hata unaseka kwa mkono. Hiyo ndio imefanya serikali imepanuliwa. Na mimi nataka niambie rais asante sana. Kwa kutokuwa selfish, kutokuwa na aibu, kutokuwa kutotishwa, bado upanue serikali kabisa ikiwezekana. Hata hii PSS bado utoe na upanue kabisa hii serikali kila mtu apate. Ndio tukanyagiane hapo ndani. Nimeona saa hii mchana leo Juneta akiongea kule Kisumu. Amesema rais, mimi naona vile tunatembea. Nimeona vile umekaribishwa. Naona hata next election hakuna beje tutaenda tutakanyagana hapa kwa hii serikali hapa ndani. So tukanyagania hapa sisi wote ni wa Kenya na tuhakikishe tu hii Kenya yetu imeenda mbele. Kwa sababu ile maneno yalikuwa Gen Z vijana wetu. Musilaumu Gen Z. Gen Z walitumika bila kujua. Na wakafanya demonstration ya kwanza mzuri. Na hii demonstration ya pili ilikuwa na munkiki, ilikuwa na wakora, ilikuwa na watu wa serikali, wanajaribu walikuwa na upendo wa serikali. Sasa ndio hii serikali imepanduliwa sasa, tukae namna hiyo. Wanasema ukiwashwa, utapata. So si tumepata, tuko wote. Asante sana, Gov'T, Kongai.